manager. By the way, when that song came out, I actually thought those guys were singing about me. Ebu sikie ngoma Maliboro, Maliboro. Ebu DJ, play that tune. Maliboro, Maliboro. Hey, DJ Lolo. Lakini, by the way, mini naitwa Maliboro. Madem wa Ukambani na wa Kiambu, wacheni spelling mistakes. Juzi nilienda na hapa Mlolongo, dem fulani akaniona akasema aki angaivu na mendos. They appreciate yourself, beautiful ladies in the house. Yani hakuna beautiful ladies in the house. Eh, we chali yako amekwambia usipige makofi. Ulitoa huyu wapi? Huyu inaonekana ulimpata kwa operation na mwezi kwa. Kulikuwa na msako isili. Mkakutana kwa sela ama. Na unafanya nini hapa Aptisi? Nilikuwa nimekuacha Kasarani. Okay, by the way, mimi sijai ona dem msupu. Best friend yake ni msupu kama yeye. Kweli ama uongo? I've never seen a beautiful lady whose best friend is as beautiful as she is. Sasa, ile kitumbaya ni mademu wa supu uanga wana insist kuleta ama best friend yao out. Sasa, juzi, best yangu fulani anaitwa Kiprono ni karao wa traffic. Aliita demu yake msupu out. Udemu yake msupu akaamua kukuja na best friend yake opposite. Ule karao akaangalia hivi, aka decide kucompliment demu yake na story poa. Na ude mwingine amwingilia na story tu poa lakini za kikarao. Akaangalia demu yake hivi akamuliza, I say baby, kwani nilikuwa nimekuambia unakuja date ama unakuja inspection? Unachua leo once umenistua kabisa? Unachua sichai ona masiti zikitembea na probox? Ama huyu ni Cheska. Mkono yake ngumu peke yake kwanza amenisalimia nikafikiria amenikanyaga. Sio ni hit and run. Alafu nikulizaje, sweetie? Hii ni mapua ama ni algo blue? Demo akawambia, gosh baby, you're so mean. Akawambia, apana, sweetie, unacha hapa lazima tuongee ukweli, eh? Hapa lazima tuongee ukweli. Kwanza nikuulize, urafiki yako akipata mimba, hiyo tumba atapeleka wapi? Si itakuwa double packing? Alafu kwanza unachua baby, we ni mrembo. I swear, we ni mrembo. Kwanza nikiangalia hapa kwa chest area, my sweetheart, hapa kwa chest area naona round about mbili. Hiyo rafiki yako ni double packing. Ligama amepanda round about. Kwanza baby unacha, kwanza mimi nakupenda kabisa my sweetheart. Aje nani kwanza unakaa vizuri kabisa, unacha hata una makeup. You look very nice, pila makeup, make a lip balm tu kumbali. Kalipa mmechapa kumbali. Urafiki yako ni kama alipata head-on collusion na powder. Hawa ndio ile watu wanaita, watu ya cosmetics wanaita hii kitu black spot. Anapaka mafuta hapa, kila kitu hapa. Alafu demu akamwambia, aki sweetie, imagine you are being so mean to my best friend. Oh, si best friend ni traffic offense. Kwanza nikuulize, unachua nyele yako kwanza nikishika namna hii ni nyororo. Your hair is very soft. Hata nikishika ni kama gari iko Tiga Road. Ina flow tu. Hii rafiki yako ni Android wati. Ndio kwa maana amefunga mpaka weave. Anapea kichwa hongo. Ile wakati wewe ulikuwa unaenda saloon, mbona hukuenda na yeye? Ama aliona saloon akaanza kuoverlap? Demu anamwambia, aki sweetie, you should just be kind. Udem, by the way, imagine beauty is in the eyes of the beholder. Ile beholder atasema hii mwanamke ni mrembo, labda akuwe mlevi. Akafanya hivi kama mlevi, akasema amwangali na macho, anamuona na fog lights. Anamwangalia kichini chini. Sasa blanda ni, you bring your, let me not say ugly,
Let me say your otherwise best friend. Alafu anakunyo, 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 anakula, anakula. Ewo karawa kasema, sasa hii. Unataka sasa nikuwe inspector general ama nihame traffic. Wabama na hii hata nikiitisha hongo bili ya huyu nani ataliba. Uya megula sana, thank you very much.